Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika huu mkate wa ndizi unaotumia brown butter. Na hapo mimi nimetumia siagi yangu baridi ambayo ni kikombe kimoja. Nitaandika kwa grams kwenye description box hapo chini. Na tutaanza kuyayusha kwenye moto wa kiasi. Unaweza kutumia sufuria ndogo kama hii, unaweza kutumia frying pan. Na kisha kuanza kuyayusha, mimi napenda kukoroga. Ni muhimu kuhakikisha kama siagi yote inayayuka kwa pamoja, yani sawa sawa. Na baada hapo utaona stage nyingine kama hivi. Ni kama sawa tunavyofanya samli, lakini samli tunakuwa tunatoa hiyo ya juu, wanaita milk solids, lakini kwa siagi hii tunaifanya tu caramelize. Okay? Kama hivyo utaendelea kukoroga na inaanza kufanya mapovu kama hivyo, na baadaye utaona kama utapata sauti kama unakaanga kitu hivi. Kwa hivyo zile milk solids zinakuwa zinajipika chini, lakini hatutaki ziungue, tunataka caramelize tu, zisiwe rangi ya brown sana. Okay? Yani zisiungue. Naona kama hivyo utaona mapovu yanazidi kuwa mengi, na hapo inakuwa zile milk solids kuanza caramelize, itaanza kubadilika rangi hapo juu. Na utaona vipande vidogo vidogo pia vishaanza kuja kwa rangi kama ya brown hivi. Wakati huu utazima, kwa sababu rangi ishaanza kubadilika, ishakuwa kama rangi ya beige. Utazima na kuweka kwenye kibakuli au kikombe, kwa sababu ukiacha kwenye sufuria itaendelea kujipika, kwa sababu sufuria ni moto. Okay? Wakati tunangoja siagi yetu ipoe, taanza kuweka viungo vingine tayari. Metumia unga wa ngano vikombe 3, baking soda vijiko 2 vya chai, baking powder nusu kijiko kimoja cha chai, na chumvi kiasi nusu kijiko. Tutatumia na mtindi mzito. Tatumia na ndizi zangu ambazo ziko frozen. Utahakikisha kama zimeshatoka barafu na pia sio baridi. Ni muhimu kuwa na viungo vako visiwe baridi katika pishi hili au pishi lolote la keki. Kisha kuzisaga hapo, mimi naanza kuchanganyisha mkate wetu kwa kuweka sukari, nimeweka na mafuta na pia ile siagi. Naona kama hivi. Siagi hii inaipa ladha nzuri. Tutaweka na mtindi. Yani recipe hii iko very simple kabisa. Na vanilla na mayai. Alafu tutachanganya vizuri. Kisha kuchanganya vizuri hapo, tutaweka zile ndizi tuloziponda. Na nimetumia ndizi kiasi 4, kiasi 6, unaweza kutumia mpaka 8, sio vibaya. Na kama hutopenda kufanya siagi kama hii, basi itabidi uweke sukari ya brown. Okay? Ili kupata ile ladha inavyotakiwa. Sukari hai substitute, lakini inasaidia. Baada hapo tutaweka unga. Nimeweka unga mafungu 3 bila kupima, ni kukisia tu. Kama hivyo tutachanganya vizuri kwa mkono. Alafu nimeweka na chocolate chip. Chocolate chip nimetumia zile mini chocolate chip, nimetumia nafikiri vikombe 2. Unaweza kutumia kikombe 1.5 mpaka vikombe 2. Na kama utapenda kuweka nuts, sana wanakuwa wanatumia pecan nuts. Na mikate kama hii inapendeza siku kama hizi, baridi imeshaanza, lakini unaweza kufanya siku yote kwa kunywa na chai au kahawa kama ni breakfast au jioni. Kisha kuchanganya vizuri, tutaweka kwenye mabati yetu ambayo nimeshatengeneza kwa kuweka mafuta na unga, au kama na karatasi. Unaweza kutumia mabati kama haya mawili marefu ya nafikiri 9 kwa mara 3. Mimi nimetumia hilo moja kubwa na moja dogo. Na moto wetu uko tayari kwenye joto la 350 Fahrenheit, yani 176 mpaka 80 Celsius. Na keki hii au mkate huu utaoka kiasi saa 1 au dakika 55 mpaka saa 1 na dakika 5 hivi au 10. Ikisha kufika dakika 55 ni muhimu kuiangalia kama ishaiva. Okay, baada hapo nimeshaitoa, kama mnavyoiona nzuri, imependeza na inanukia sana sana. Kisha kukaa kiasi dakika 10 hivi, tutaitoa kwenye mabati. Halafu
Utaiacha ipoe kabisa kabla hatujakata. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na watakia siku njema. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini. Na keki yetu iko tayari kukata. Ile ndogo ilikuwa imeshaliwa wakati bado imoto, mebakiwa na hii tu. Okay, imependeza na ilikuwa tamu na ilikuwa haina sukari nyingi, yani kila kitu kiasi, na ile siagi imeleta ladha nzuri kabisa. Asanteni sana, karibuni tena, bye bye.